Na kwa jambo mwizi wa Gen TV kwa mazela ndi mambo elimu kwa mazikulu wa etu amboni kwa ya kuwema kuwani kwa mazikulu wa somo ya Kiswahili na Eastern Government na mbita wa mambo elimu yangu mbita wa mchana si kwa mazikulu mbita wa mlezi ndo kando na kusie kuhusu wa mbita kusie ya ok kwa kuwema kuwani mboni inewaza kwenye kuwema kuwani mboni kane mboni Mkuu ni kuweka hichi, kwa mheshimiwa Kimilo. Aha. Karibu sana mwalimu Mbweli. Na tawe mwalimu. Nini si kuma skula si abingwe mwe de twa mwe sima skulu ne. Na mwe de twa mwe buyani. Yuwe twa mwalimu ne chao we de twa wende si kabindane kau hotel so ne ya history na Kiswahili ndi na skulu wa secondary wa Mbweli. Enda kwa sia kuma la corona jo kike. Serikali yo sia tambia sio. Kwa binga mwe skulu. Ila no zendi asia na zindu sia siweka. Wanaalimu masuweka kuna ndaa kwa serikali ya Kenya sana na kuma twa vika school tiwa mwezi wake somo ndo matukani kwa kia technology ndo miya wa technology ita WhatsApp kwa hindi ndo miya wa si mitiani hausiano wa ndela simu sinu wa siyosoma kwa technology ya Zoom tuta kwenye tamualimu ndo miya na technology zwa Zoom kwa hindi anongo bikia siyana wa kumita kwa hindi anongo bikia Kwa hindi yaani ino mguini kisiye ni genji. Sikezo lika kalene ni mitutu. Kwa huu ni kana niwele tuwa wewe somedi ya maniwa maku. Kumela korona yoke na skulu siya mingwa. Hini niyo ni masomedi tuwa. Na mwazisi ya nondo. Muse muno ni kuitha na maumu kana challenges kauta. Siya mitandao, internet, bando, siyo na umu akimwene. Ni kapasende nchiana hata hithi ya paiteteka na kusomedi ya kusomedi mingwa. Kasi nonengara 70% ndo kombio school lenzo mtasia asiingisha na bigizo smartphones asimwa mo smartphones lakini kwa school ndo nini usaende ayisiana sizo na kwa board simu hizo kwa ndia maitano ku swami le tu simu kwa simu ni kwa tumi already kana na ndi mwalimu wa sisi ndini wa kesomo ki cha online Watondo wetha wayaze ni namba nini vikia wa. Weta wa mutamata mwalimu uiwa ata kabina kala watu wafikia mani wa makoode. Kazi nyendo mikire muna nandu. Kwa njua mwalimu ni kuna siyana siyendene sana siyo soma. Yula wana siyana siyo musie. Kisi kwa kaseni jifwa. Kasi kwa kaseni kwa kwa yoke tingine. Kwa njua mwalimu nyendo mikire muna. Nandu wendua wa. Ni kuna siyana siyo siyo soma. Ya yeye exactly life ndio future yao ila mate school kwa imwe kwa okay mosezia kwa ni kulio ndio ni wanani hawa imwe kwa imwe na kwa mwalimu Juma Mbweli na ule ni mwalimu wa somo ya Kiswahili na history ni kwa school ni kwa A to wa secondary wa Mbweli Gatsby ni county ni ya Makueni kwa ni kulio na ni tukisema mitandao ni tu ya mkomo kwa ni chini TV va nivo dome Ainde na bawa tumani moja ni nesho ba ukioni na ukwete wa wito moja tumani na kila bini akulio na ukwete wa usungua. Disi wapa kwa mwalimu, ni wambia na wakwete mlez mwondo wa maye. Mbita. Na kwa maye ya nanzia jiva. Kana kwa mwaseo mlezi kwa kuwa ya kano sendia na kwa na mkali mwaseo. Hina zile ingino si mwalimu andao kana, kando wakiso, usendia kwa na moral values. Kwa hila mwondosu mwabanza. Nenda mundu wa musomu na mundu wa wuna mungala museo. Jigule gule yenge, niche kutuwa nyotele selekali. Nundu nibeli naonena niya wa alimo. Itabeli tuwe alimo ano, inyumu andikiru ni selekali. Kuitwika, inyine muhima wa. Idebe. Kiru na wako nifamu. Idebe. Muhima wa kila mudia mwe. Naendebe alimo ano angina mo, ma private. Ma school itese ya selekali. Asu mayiva wa. Mayiva wa. Mayiva wa. Nani alimo asu, pe mo alimo. Kwa sini mwondome na ya na muka nani ya alimu elima sikuru siya private mwuziusu paiva nukwa mwambesa tiwa na mea na siyana yu alimu mama the mboswi buku wana nivyo ditu na kipoto kani nicho otonyo tele selekali yudu wa nivyo siya alimu na anoma private wana maivyo kwe kwa kani kendo isa hivya na mo ni machete kaka vina kano kwa huwa korona inona siye kumelo korona ya ambiye alimu alama alikiloma sikuru Na kando na yati alimu mea mwaka, kina alimu mea mwaka. Kwa kumi yangi, ya. Kwa kumi yangi, ya. Kwa kumi yangi, ya. Ndobo wa hui, kwa mawatch meni.
andu wange inge mari ku school anasi kumela bona ambije no meter mona ndu misala mingi yone ya yongamia na simwe ile betu newe serikali yase na panga watu na mbele school ikana ali mazima mpya na kuwekwa leo ni nita ambia sio pio ndu ali mwasimo meter mona family mona mondo ala mwe kwenda kuweka kuna ona tambia serikali kwa sababu kutuma mbele wa school ikana adoku maiwe na lima yewa na ali tambia sio pio ndu ila mwe kuwekwa na mada ya family sio na ndona mama ni pendi yao mona you are love na tena mona ma private you ni kwa challenge kina kile ndu Nizana silikana yotu mbeza yika support private organization ina kontroli mbiba nani kikita challenge Na nwezi mwalimu ya mwalimu na weo njitu kisi ya o mutongo yi kana mwenene CEO wa school isi siya kiene kana private ya nini uye ayueta kana silikari na yile kuika kinguliru wa ilo stimulus package pesa ya nyanyi mwalimu asu na makaiva mbola mbola Itambiesu na yungu yona hata kana mubambosu wana uja Yuni itambiesu ya nandu alimuasi mwumi ita muna Nandu indiana wapalo kula meka arama ibarenji Inatua mbalete kuya Amalete kuya Inatua sobe ya kwa wikati kuwidia siya nasio na misio Inamalete kuwidia misio Kukua indiana mwumi ita muna sirikali ike kuhu Itadeja panene muna nandu alimuasi mwumi ita kuwewa Nandu mwumi ita muna kumekola na yambeja Nawe mwalimu nwa ndabi nani ili doi so media through Zoom utena kwa so media nicho kingi wili ito wendesi nondo ndabito kule unesi ya nicho wili ito wendesi kwa so media na kuno ni wili ito wiku ata ndi wiku makula kwezi ana kana ni musawalo wa kitu ni serikali nina kimi ya musawalo wako nondo serikali yuze ni ya isi ya kuitu ushimi kwa hui lagu maso media through Zoom kumi ya mbandos ya kwa so musawalo wako muhini kwa mbandos Kasi wame diyo, nakata nasi ano kumi yomba uo. Sana isu nana ite etia. Nakata asi ima hindi kuwa direct. Nge sikato hindi peta. Anola kwa ato wali mkuma wala vengi. Kwa u utenyu na kiu, niwezi niwe kwenye na maundu wangi. Nonde tuwane ita kundu kundi, wana program ino ya kazi mutani. Tunwane ya limu kundu kuingi. Bahili maya kwenye na maundu wangi. Mwende mbosu wangi magia kia biasala. Na kia mwali mbweli, niwezi ita ayu kwenye na maundu wangi. Maa kumanda besa. Yeni kuna maundu mingi. Lakini ucha kazi mtani nwa nye nwa nabe hizi mingi tayo yanyi Na hii nwa nye nwa nye nwa msala Nwa nye langu wapile uyo, nwa nye kwa mundu ngulo atakwata msala hii Akakwata uyo, akakwata uyo yu Nye nwa nye kuna mundu, mako nwa nye nao na juu nwa nika yu mentorship Nwa nye kuna mambo kwa wakulima Na nwa nika hao mwa nwa biyashara Nye wa waita biyashara, wa waita uyemi Kei tija biyashara mno Jadi nana ambil malam ni nama biasa lah ini supaya main kelas karena biasa lah sih orang sih aku niki mau kemana nak corona. Nah ini ti biasa lah sih orang ini dia ni biasa. Ibu nak aku itu tahu ibu mau biasa lah. Yang aku pilih waktu awal ibu tahu ibu mau tanda dia. Aku ni dia tahu aku ni kita ni aku mau kapa corona. Ini biasa lah sih orang ini mau nampun tu corona. Kalau ini you biasa lah nak kuat ah. Isi oleh kita pasien ni jono. Kalau ini you lah nak kuat orang ni jom banding. Ibu dia doa dia kuat rumah anak anda rumah anak anda, kau ni sendiri dia di tim. Ni cakap tuan yang tadi alimu, mana mana alimah mah private, ini mana private school study, school siak ini. Ni cakap tuan yang mana dia cakap rumah tadi kat dia, kan orang doa alimu ingi, mereka mesti majis si mereka ada, mereka mandor doa kuika, ini orang doa alimu, nana orang doa punya cakap rumah ingi, nana fikir nak punya nana moyu, fikir nana mata dia kiri rumah tuan neka. Na vikia na pete school itaambia ndio vingua tuye kwa tena ikaambia ngua mwenye wapi yani yoke na wadapia ni mia mwanu mwingi mwanu tona ukuna kana na usio na maile kwanza na usitete sana kutibu hizo media na ndio mosa la wao mwingi wa mwa private schools na maile kwenda mai engage mwanu ni angi na bali kwa imani ma kuna biashara yani mwanu wake kwa ndio na mwanje siku mkubwa kana sasa ndio na wako na pesa ya Aso senyo familia yake na kuwa mwondo na maake ta mwondo. Akana si alimu makuna awe musio. Ndulila zana ina iskumu. Sidu isi ina yati yawa. Kasi kule na imbingwe, kasi isi ayo tukuita pena hindi muna. Kukuni andao tunge alimu vya nube makuna awe musio. Kwa hindi ya matuso vya sana lasi iskumu. Lakini lasi kalida musimu wakwe na musimu. Kwa hindi ya sana mbingi isi itabie. Iki sali kwa mikwala ni mtuoku. Na nasi
kila cha maana no asiku nda mekitu kuisi kuisi ya miendele ya kanako kikimbele sotika mwaduni madhubi uwa sino nima tulua mwote nundul kila cha nina iskulu nige alimu mwena kuna uwe mwote nige wa kituke ndeye but no nitu higu asi kwa imu alimu wa mwote kwa imu alimu wa mwalimu mwenene wa skulu na niwezi wa kwate kana kana ya kona nwa na kiko chako kuchamu yitu wa klasi cha nyanya tase wadimu ni uprotekisiana uwe si yuwezi na mwazi merito mayegu, mwani merito mayegu niwezi kwa wakwazo kwa kapasene joka ila kima kaidipyo hali mwingine seme asio ya uwa nima protekisi asiana na yuno nasi yu society wa wadu nda yu kakele tukai kwebu ila chekwa mwalimu, chekwa pasta chekwa chibu yoki kitosa wana wito muna lakini nache kwa ni munda munda wa boda boda kwenye ndia society ina chosa na wito wala walite kwenye mwela usawa matamimu ya kimia regardless wata ni mwalimu ni pasta ni munda wa boda boda yuzi yu society usayate yu ya kwa mundu anduama tena taito kiyo sana wito muna lakini nache kwa tika mundu mki ni uki kwa sana wito natuwa siwa watela watu mkana hala kwa sana watu wakati ya miyao kina oila sikuli kabingwa mekona oke mwishu wa mpinyo mekakungwa mundu kwa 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 ntima kwa sama mundu hala wale kwa tiyo mitalala hii kime silikali through ministry ya yote kwa nao sende yadwa siya kwa nyeko uwa korona tuwili kama hako asiana ni nondo umonde na isi tuwinene asiana na maondo make somo uinenge kana smartphone ya kundu asia ina yunga waisi lisoma uima somilia through zoom lakini kana kau kaili kama mtandao ni internet kayambi uisia sinu dhoku sinu ita ili kwanza imo kane ingine ni nguona ni isi lui wa bodea wenu kuona ni wailu siana siya school kutumia simu na asi umane inga simu kila dada kwa asia ni kana chana tuya ilo nengwa simu lakini asia ni maile kuisia hii yo ila kana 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 inga simu yo isi mwini kisi jau ndo sende ya kanisa ni usi tumia simu kuisia simu ingi ndogu asia ni usi ndogu si isi usi ndia isia likamitua ni mdogu na tuwa mwu deni wa silikali na alimu na asia hii nienda unene na silikali mwondo na wabethi wabewe ofisa umuwa selekali kuma mubiani wa kisomo ukulia hindi mudanyani wa umu hindi na atonyo uji otumani kula kuijo uji mwangoha wa kisomo niche otonya kutavya selekali wisela mubiani wa kisomo kiyo kwenye alimu nenda kwa siya selekali ni ele kutumu mbe sila kitumuagu masikulu nikanoso hindi ya thukumia masikulu maiwa alimama BOM ama taipawa sende maiwa ende infrastructure school ende ana usawa ndio hizi ile project ya school ndio wa corona kile kuna social distance kuna ndugu ni lazima binge na ndugu ndo ndo binge kuna mali watu muombe sasa hizi nikanoza ende ya basi hizi watu kwa usawa infrastructure na kwa o hata kwa miasi na nini ndio ndo nini ndo ndo biasi kana ipa kila mtu ani yose ni amusi yuko anakala kwa teka kwa niwe ka nika kila mtu kwa ila uona kwa anakaa mwanza kwa kai kwa ile kwa mtu ni madogo ika dabo kwa mika lile kana naona kwa anakaa mtu kai kwa mtu madogo ni na kata pia lakini yu mzee tayari ya yu na ta uona kwa anakaa mtu kai kwa andoa mtu ameocheza serious kai kwa mtu madogo kwa hiyo azima ile kwa kana uona kai kwa mtu madogo utakaa andio tu usudia kala kwa kwa na ile usudia Siana siwande, nundu bae mwuti ni siwa mwenene, takana. Kila kingi, asi ya mwimi ya nitumia mbisi mwena na mawia. Kuka saindi ya, mea kwa nasasi ya mwena asia na siwa. Nendo mea kana, uwe siti kwa mwenene bea wakana kaki. Uwe ni mbota na kiti kwa mwenene bea wakana kaki. Ima ili enda maita yungu station. Maka ya ungewa na siya na siwa, ni kana, usendi ya siya nda mwekalo museo. Ndwa kimba ndio mimi mbisi mnao ndio hai. Ndio sio ati kwacha. Akaona kwa kuja ndio ndio sio kwa tamaa na kala kana kake. Nimeelewa mando time. Kake kala na kana kake. Kasi kana kake kwa ndoa msi. Right. Kana kake kwa ndoa msi sio ndio ndio sio kwa mundu kwa tomo tumania eto general leni. Leni unu lao wa gaiti.
nyamwese ya sewa chini from kaiti kutugwe tene samwa de mujuma na ongea si Elizabeth mwingali ya sene mende na kusia sienga kwa sia marurui na hindi magdalini kiyo kuna ku huye mboni wa sene mende na kuwewe la nesa viu juli wanza na kituunti ni kiyo Machakos hindi kanzo wa mwadimani wa mwadimani kenda tuwe ndi ya kuwe minukilisi kuminukilili ya nondo ya ono wa sami tuna umende na otina muongo ya tuwe Elizabeth mwotavi kiyata kama wadimu juma tuunti from ilthau isi betwa ilthau kanabeta wata utukwe tie nesa hindi tuwede mwadimu Bweli, siyana nasu, hundu ni wanena na serikali, wanena na azeji, wanena na alimu. Lakini bako wa alimu, tutambito tika kwa siyana. Endo yu nene na alimu. Alama tele yetu na yukondu wa kweka. Nondu, kwa wangele semu yetu kwezo mida kuduzumu. Hidu huku yu unge, siya vingwe na hundu. Na hundu ni wanena serikali, hundu wezi kwe mbesa. Ekyo relax. Yali mwamu ya mbosu na mwamu, kwa wanena na kwa. Ndo kuli alimu, wabala mai, kwa siyana nilu wangabikea. Wajumbe wa sendi na waiteria ndo ila watete okana na watete sia kusobio future yako ko cha ndo ngabikeyo eta no tunyo kwa ku eta no neba kwa ku ite ndie ile ndio imite byo angaya ka kuepa okay haya na siana siana ndo sia sika dungo ili zidi kunigeta mono ndo kwa sio mwako mwe na kuonge live nda bila kwa sana la school ndio sio sika kungo kwa maliwa ma standard na form 4 kama naita ile mtihani na bila mimi mwana kiongo mtu ndio sema mwana sio meta viti mwana mwa mtihani mwa kwa next year lakini corona ndio miaka na corona ti wendi wa mwana na serikali yosi atambeje ndio akia tayo ndio maana mwana kuyakia kwa la kisoma kuli ya yosi tambi yuko na yosi ya sana ni sia project yo ndia mtu yo si wangu wanga je ndia yonde kutu wangu affect je kana yo ka wa affect je ndia yonde kwa serikali yosi atu na yosi asika kungo nundu chele yo nasoma soma kana si kosi tele mjani wa mako o chika kungo nundu si ita jambelo si wese kandi tambi si yo au si kosi kuli chele si crowded asia ndo si tai si cha tanga juwa na tu na tu ni tuke jamasi kowe dambi unese yonondo nase mundu muku as the so son lakini mundu muku eta unyo son pe kindo ni yawa waita wazea ute na wadi mu ya sana ni ka youth mentorship na amweka ingi mono mono ama school au siana na rune se lakini yose yo monozo meta ya yetu imwana mono si da asi ndika metuo ni yako gabangi jese kana ile meka au metuo ya kutumia ndawazi ya kubila ndaweza niweka youth membership. Ndaweza bemo sisi na nikana ka school kakwenda nikevaya na nikakwenda nikatumia asi ndio sasa nikakuwa kaje na kuweka. Na wakana kama ndio boss utonyo nena na kwata yuta we youth mentor. Na basi yule mwiko we free ndio njabu nikale ni mdogo. Asi ndio isu sisi ingi mwana ke bless. Ndio ndio mdogo aka yego mwenye. Lakini the wrong run wewe ndio sasa affect pesha mangu. Kuna ndo makulia nyane kao nyane naona muika tena na mundu ende na inga mwito ngumtabia ndo nye na si awe wako mwinge twali mwisho mako kwa sisi mbingi ndili ana muika na nyango ndo makulia la yuma dikito mtu wa nusu na vitanga na si ndizi ya si ya kumina ndo si ndo kuni si ndo ngapana ngia mwisho mako ndo future ya kujio nzio edo ka wana kana kwa mundu ako mbia ndo si utafungua kwa credit zio lakini hiyo university wana mundu sio na yeye lakini baba maisha ndio mnenga hino ndio alikaba ngine hadi katana mungu ndio kutungulutu kwa ndio baba maisha ni wapo hata hii kwa ndio yani wana society si no andwa kuna mwezi ya mundu ondo asoma ondo abinduka maisha ni make na yule yule mwe kala museo wewe musomo andro wa museo so ya mwana ageso mwe kala mwana angani lakini wewe wewe na mtu mdogo yo tulia ngo sana ingi bingi ndo mwa mwa sele ni somo ni kal mundu we ingi somo ge na ndo kana acho kuna ndo mabu dala ma kile sindu isu me batanga na mitu isu ndo ku ama ni kokani sana ndo ka kwa ngai we lo ka kani sana ni ndo na ngai yeso ni yeso na sasa ya mkuka yeso na sasa yo ya milana na sindu ndo haya yo ni chapata mono na yukingi
mundu mwenye nune na ana amwika na amwika ingi nitu izineza kenya jitukwe na mwede na mwaba uja na amwika ingi maema uja na mwede nene na mwede uluwa ama uja ne ufiki ana kumata biya kawe saidi ya mena kwa ngomo no? Mundu tawe youth mentor ni wale kitha uwe mamenta uluwa ama uja uluwa mituo yutu wezi kama uja na mwede amwika utonyo matalia amwika ndo na mwede biya ndu kena yuku na tena ama uja na tike na ambe tike na hizi wakani ndi onde ndo no mea yu olo mundu wakwata hatu kumewewesu takasa kuwewea nundu sangini ya mundu mbe jendi kiri ya kende mbo manambesa mundu umawa hindi haka mbato mbola na kaya emu wajima yeso liyo kwa mundu mwenene kukesho anduwa nene kana anduwa mbesa mundu chua suangu liyo kumawa hindi ayo kiyo piti amudha no munga yeso mwane kani umila kwa simuzeo kuna ndo kule mwika wala wako ndo umila tukasa kwewe ya wana wakazi mchani hata na wakuna wakwenga hata wakuu wakwasa kwewe wa kwenga wana kata wana digiri unu digiri ya sili ya suwa kwa nutaini wa digiri ya nui eba jike nebe digiri kwa atiri eba digiri kwa atiri kata kwa wakwe mbesa ambo yon digiri ya kundi kwa mbo tukuma wala wepo anga ya kwa nesa kata kinge dada wa mingi ya school kasi ana mingi sana simete misini ni yes kwa sia ni tenga mia au tenga ya cha isibu na sio kwa dalili mila ndio ni se ya kwa to sanja cha wans na sanja de kaja kati na nenda ugoli ya ma society da wana mbesa na kana kama mtu ina kabindi ya kati ni na no ndio kwa uye ya no sanja de party isu ka uwe no ndio kwa sia na mingi sana tirikire no ndio corona kasi ana ingia si mo ma ise uya ibida ya corona tawe si corona ni ndi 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 corona ange makasi ma uya kwa ya musinde na source of income kwa ndi sani sini kunikita mwana kuna nda ku ya kada wana mbesa mbesa isha note die pandwe de kana mundu ya la bini ona ali mama tsi izi ndo ya kwa apa musara la kuna sio na mwalimu wa private ute kwa kuna ngongi lomo Ogni ngo gwe ku kushini no am kushini. Eh. Wono henondo no ame ame bo wono weka. Enone ka. Enondo no no zero ya kita ende na kanyo zero kana example. Eh. Egera le weka almo seo. Na nangi na mo ni bati ya make ko no seo. Ah nungu na dio nenga mwani ule na tosi ya kusia mo dia. Ende kande so mo tumani weba no. Eh. Uno enta wa Susan Kimo ya so watching from Kasike mwalimu hapo umeongea vizuri mtoto ni wa kila mtu but the problem is watoto wa nowadays ukijaribu kumwambie kitu anafanya ni mbaya hawasikii wengine wanakuambia wewe ulipitia hapo so how can you handle this how can you handle that issue eh you can ask ambao kuna wao ambao mtabia Ana hiyo labi wenda ana ndo songela na wenda kunia kwa wala kuta mwalimu tamseno muda bisia ila bali kwa ngai luka ndana kwa sana lakini leo kwa na leka na yeye wale kale ya wenda wa kuna kitu kitu ana songela na ndo kwa kwa muda bi sasa kana kada kala ka na wana ngai ya kwa tima na wana mecha mapi mema sio alright ende hizo tu mimi nokile mwalimu naona na masaa mecha ni mapi ni mwongo ya kunenga mwalimu ni ndo sio kusia kwa ya kada wake ndo geta cho no la kokulia kufikia na kwenda yuwe ikiweta tu mimi nikilelia nikaenda tu mimi kile hapo then wa kamera nienda kwa sia kwa huko kama kitu tutange mimi na kisomo na kupiga kwa school tu wa mdia kisomo kwa ni tu ile kuzingatia sana sito kwa ndio sasa somera si kuombi si bega ile gele ile ile kapitua ni mdogo ndio ile gele ile sasa kapitua ni mdogo kuzani ya generation ikwenda ya aya ni usiki sio kitu cha kamba kile cha soka ni atina kuna ndo kuli wasei walimu wakila ndo ngapulika utaendekana keke na yuko sasa kala ka tukale kale ile sana ndike mjua ni mdogo na pele kui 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 tunge ya mzee ndo cha mtego wa mikalo na bado na kisomo kicha school kwa kisomo kila kitu informal education kana bado huni wakuna nguo au kama kugambia miyo mzee ana bigi tesi kule kwa dai kwa sababu iko kuna toa ile kwa ni gari jo sana sito sina na moyo kwa masio asiendi kwa kusoma ni ikano sasa ndio kamba huitwa ndio ndio anaambia ndio ni moyo ndo wakoka wasiokedia
ende anapwe nga nesa kutele za siyana nangyo wende nisya kwa masa kutele through Zoom kutele siyo wali mwalama tena kwa ataka indo kwa ime kisiyo kwa indo wana nini na kutume katangere kanyonzeo kujua mwane siyo jana ingana maneli kusina wa mkushe ina kwa nambuwa siya kukua ombando sina kwa nambuwa siya kukua mtumi na maisha ya maisonga maisha ya maisonga alright mwendoko zesi ya na kuni mbiano nduwa kwezi wa wata mada na wapande ni waone nani ya huwa imwe kwa imwe pala ni hezi wanake mwalimu Juma Mbweli na ula ni mwalimu wa isomo ya Kiswahili na istripo ya skulu ni wa 81 Bonny Girls County ya Makueni nito wa nasta sikedoku wa Nzomo Tiwanesa.